ya sherehe. Tutaanza na mwimbaji ambaye anaitwa Elijah. Kwa makofi na vigelegele tunamkaribisha atupee kwa kocha na keep time, ukikeep time nitakuita tena. Na kama ukeep time basi pole sana. Kwa kanisa ilikuwa ingia Kongo, juu kanisa na hivi alikuwa tunaongoza. Tena mimi nafika hapa nikawa sijui kama nampata, tena mimi nampata. Bwana sifiwe. Nyimbo mimi nataka imba nimetoa. Pia mimi nawakaribisha kwa lancement officiel ambayo iko tarehe 14 mwezi wa 10. Na kwani inaitwa historia yangu. Pia si historia yangu lakini historia pia ya church. Bwana sifiwe. Inasema ya kwamba ni rahisi mwanadamu ainue vikwazo, lakini ni vigumu kubadilisha mpaka Mungu anapanga juu ya maisha yako. Mimi najua kanisa hii pastor alikuwa post mapicha mingi ambayo anakaa kwa mawe. Mimi na watu wengi walimcheka na yeye pia alisikia kisa wanamcheka. Lakini mpango wa Mungu ni kanisa endelee, si ndio? Kanisa sasa imeendelea. Ndio tunataka imba, tunataka imba nyimbo yenye rumba. Ni rumba nataka imba ambayo inasema nitapenda niwafunze alafu tuende pamoja, si ndio? Na nitawaruhusu tafadhali tushimame tucheze pamoja, si ndio? Yeah.